Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na Mwanzo sura ya 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Then God said, let there be light, and there was light. Kwa tunaona Mungu akasema iwe nuru. Nuru tumejifunza neno la Mungu ndio nuru. Na wewe ukiwa neno la Mungu ndani yako unakuwa nuru, unakuwa taa. Unaenda kuangazia ulimwengu ambao hawana neno la Mungu ambalo linawapa uzima. Unaweza kuwa neno la Mungu lakini neno la Mungu ambalo lipo katika kivuli, lipo katika picha, ila ule uhalisia hawana neno katika uhalisia. Nini maana yake kiroho? Mtu huwa anazaliwa mara ya pili pale ambapo anapokea neno ambalo linaelezea uhalisia, sio neno ambalo linaelezea kivuli cha uhalisia, kama walivyofanya Adam na Eva. Maana walikula neno ambalo halina maana ama halina maana sahihi ya neno la Mungu ambalo linatoa uzima. Maana ni kwamba walikuwa na neno la Mungu ambalo ni la uongo, neno ambalo sio la Mungu, ambalo neno la Mungu ambalo ni mawazo ya mtu, ni kivuli. Maana sawa neno la Mungu lakini sasa ni kivuli, ila uhalisia wake haujui, au neno la shetani. Ndio maana hawakupokea uzima, ndio maana walimkataa Yesu, kama Mafarisayo walivyokuja wakamkataa Yesu. Maana walitegemea Yesu azaliwe kwenye familia ambayo ni ya kitajiri, aje na silaha za kimwili zinazoonekana, kumbe yeye amekuja kuwa mfalme ambaye ni wa kiroho. Ndio maana walimkataa Yesu. Mafarisayo, walimu wa sheria, walimkataa. Alipoambia mimi ndiye Masihi, walimkataa kwa sababu ya muonekano wake wa picha ya nje. Vile vile na Adam na Eva walimkataa Yesu hivyo hivyo kama Mafarisayo. Maana yake walimkataa wenyewe, walimkataa kwa sababu ya kutokula kwenye mti wa nini, wa uzima, ili wakapata nini, uzima wa milele. Ndio maana Yesu alianikwa mtini, msalabani pale Kalvari. Kwa hiyo ni kwamba imesha ule mti ili watu wasamehe dhambi zao waweze kupata uzima wa nini, uzima wa milele kupitia damu ya nani, ya Yesu. Kwa hiyo ule mti ambao ulikuwa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo walikataa kula matunda ya kwenye mti wa uzima ambaye ndio Bwana Yesu. Japokuwa kule alikuwa atambuliki kama Yesu, ilikuwa ni picha kwamba ni mti ambao ule mti unaona kule ambapo Bwana Yesu alitundikwa msalabani. Kwa hiyo na wenyewe walifanya nini? Walimkataa Bwana Yesu. Adamu hakumkataa Yesu, ila ni kwamba Eva badala ya kumuongoza Adamu waende wale katika mti wa uzima, wakaenda kula kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Agano la Kale ndio linaitwa, Agano Jipya ambalo ndio linaitwa mti wa uzima. Maana ukila neno la Mungu unazaliwa kwa mbegu neno la Mungu. Kwa hiyo ukiishi sawa sawa na neno la Mungu lilivyokuzaa, wewe ndio utapata uzima milele. Ndio maana yule Farisayo alimfuata Yesu akamwambia, alijua ana agano la kale, ana kivuli. Alicho kivuli kile kikampa uzima. Sasa na wewe utakasikia kwa damu ya kondoo au utapata uzima, mpaka uje utakasikia kwa damu ya Yesu. Maana Yesu alienda kuhubiria wale wafu kule kuzimu ambao walikuwa wanao, na kuzimu ilikuwa ina pande mbili. Kwa hiyo wale ambao walikuwa ni watakatifu walikuwa bado wanaweza kushikana na shetani kwa sababu wana kivuli cha damu ya Yesu, hawana uhalisia. Kwa hiyo ukishapokea Yesu ndio unapata wokovu. Kwa hiyo ukibaki na mafundisho ambayo haujui kiroho chake maana yake na wewe huwezi kupata wokovu. Na wewe utaangamia vile vile kama Adam na Eva walivyoangamia, walivyoenda kula nini, kitabu cha nini, cha Agano la Kale. Kwa maana Agano la Kale lilikuwa linaruhusu kutoa